guys, in the left session, kuna wambia nyotuwa kuja kura papa sahi. So if you stay in session, wanatika kura papa, magoma zao, so ndio, mweze kuwasikia. So first, kuchanza na Guzman. Guzu! Kwa isha kenu metait na mpaiji. Guzman ikizimashu ita aibin. All guard tunariza ntoki plani. Oda masaya kekorehani. Gende strip kulisha waka warena. Zile ndonyo ni kumoto ka warena. Ipia nao siko kurimemba. Jufiki ya sinama nende urie. Frontline na napu kubakstep. Vitu grado zenye nda delete. Nende guz meze shamta relate. Nende guz meze shamta relate. Guz? Guzling kispo ni ya kibla. Deep ni dibla ile genji. Kanairo governor ni mjamo. Kinigri miurien kadishok dem. Mambeko zinamuk ni mogaga. Lagunya skomo ni makibre. Inademia ni memuka palma. Nikipaa kila youth ni dangulo. Wangife baroda imemokre. Kamili wa kimstadi pochanyagu. Militant miwar ya utu frontline. Mbaki genja ikundo mbaki genja. Yo, kama kawa sinde wenye iwanja kimos 200 kila rima ni wanja PL chapo. Oni itel njavati, lukudiriba ndiyo vitu na kanafi. Umojeri yang ni kabari yang, piga sanka senke tukoko buang. Kama dela ni kongeso ni mavundo na tiang. Na mamushi za shashula na inza kikolang. Deep sea ndo ni kwari ya mrazi. Ni kuola nkakibamba na mahaiji. Idai nengi ni tumediza kijabli. Uloka mashagi tubebe juu highly.